Yani mimi ndugu zangu ni sijui. Lakini naomba mpokee toni yangu. Naomba mpokee toni yangu. Kwamba yani mimi kama nikifika kule watu wanakulalamikia wewe sana. Mimi ni mtu mmoja mtetezi mkubwa sana wa watumishi. Lakini nitakapogundua kwamba naweza kuprove hayo yote, mimi mwenyewe nitaanza kukuumiza. Wala sio ukasema ataniumiza atatoka. Naweza nikakuumiza zaidi ukakuta sitoki. Nyinyi mkabadilike tu. Kama kweli mna hizo tabia, change your own. Mbadilike tu mapema. Kwa sababu ya mambo pia kizidi, kwamba mimi kila siku lazima niondoke na milioni moja. Sawa. Lakini brother utakuja kunaswa kwenye 18 na utajikuta umekula hasara vitu vingi sana. Hii nawaambia kabisa. Kabisa. Yaani hebu jengeni kiasi cha kujua kwamba wewe ni mtumishi wa umma. Nyinyi ndio mliobeba sifa ya rais kule chini. Mkijifanyia mambo ya hovyo kule chini, mambo yatakuwa mabaya sana. Yaani kama mimi mkuu wa mkoa nikiamua kuwa malaya hapa nitatembea na wanawake wangapi? Namuita secretary nampiga biti we, kumbe nataka tu mapenzi. Je, hiyo itakuwa ni haki kweli? Ndio yale nafika hata wewe mkuu wa mkoa unaanza kuona kama mali za hapa Dar es Salaam zote ni za kwako and you can instruct whoever. Hatuendi namna hiyo. Yaani kwa hiyo lazima nyie mjue kwamba mmebeba dhamana kubwa sana ya rais wetu. Na sasa tunakwenda kwenye mambo ya chaguzi, mmebeba pia imani ya CCM kwa wananchi wetu. Mmebeba sana imani kubwa sana. Kubwa, yani kubwa mno. Na sasa hivi ukipita huko mtaani ni malalamiko, watendaji baadhi yenu mnalalamikiwa sana. Sasa ni kweli kuwa na hela ni ujanja kwa sababu uwezi kuijua hiyo kesho yako. Lakini nataka nikwambieni, play with care. Hayo ni maneno ya mtaani yanayowapamp. Wanakupamp tu ili kweli uende hivyo na utafanikiwa. Lakini kwa muda fulani. Yaani uzuri wa mwanadamu hawezi kuiona kesho yake vizuri. Si kama mnaelewa? Si mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ninyi ambao mko pale chini mkabadilike, na kwa kweli tunataka ripoti zenu za ufanisi wa utendaji. Wakati fulani muwahudumie watu kwa moyo wote. Sio lazima utangulize sio fedha, sio kuhudumia watu kwa moyo wote. Weza kuna chizi, kuna mtu kuhudumia watu kwa moyo wote. Ndio kazi uliochagua. Hivi nyinyi hebu imagine, madaktari hao. Yuko kule hospitali kule. Alafu wewe mwenye mgonjwa uruhusi kulala kule. Unamkuta mgonjwa wako pale, wamekusha muhudumia wao wenyewe. Ni mgonjwa ambaye ni wakwako wewe. Hivi hebu niambie yule bwana analipwa na nani? Wewe unafiwa, unaanza kumuogopa. Mama yako mzazi aliyefariki unamuogopa. Tukifunulia jeneza pale unaogopa. Lakini kuna jamaa anaitwa mortuary attendant. Hana wala frustration. Yeye yupo tu. Yupo safi kabisa. Hivi yule mortuary attendant yeye anahudumiwa na nani? Unadhani analipwa na nani? Kama issue ni malipo, analipwa na nani? Kwa kuna baadhi ya kazi ambazo hatungemlipa kwa namna gani? Hayo malipo ni kama rambirambi. Rambirambi unapokea kama asante, kuonyesha tu utamaduni kwamba tumelia pamoja. Lakini sina hakika kwamba hela ile ndio thamani ya yule aliyefariki. Si kama mnanielewa kidogo hapo. Kwa ndugu zanguni, msipotengeneza kiasi katika maisha yenu ya kawaida ya wanadamu wenu, yani mtajikuta na ubovu wa hizi hela, huwa utapiga dili mpaka dakika ya mwisho. Na hautapata kitu chochote utakachofaidika nacho. Zaidi unakuwa unaonyesha tu sijui nyumba sijui nini nini. Nyumba ni falsafa tu ya wahuni tu waliweka kwamba ukae ndani basi. Lakini uliwahi kuona chiza analamika kwamba ana nyumba? Ni falsafa tu. Sijui gari, gari is a moving car, ni jeneza nalotembea tu.
Hilo leo naweza kukulia hiyo na ukakuta alifia kwenye gari humo. Umetoka kunua gari lako zuri umefia kwenye gari humo. Ise mupi nkafu. Ni jeneza kule natembea tu hivi. Siwi nini, siwi nini. Yani maisha mwanadamu haya ni mbwembwe tu anaziongeza. Mimi ndo maana wa appreciate sana Waislamu. Muislamu anapomzika Muislamu mwenzie huwa analeta message moja kubwa sana. Yani unaondoka mikono mitupu kweli kweli. No jeneza, no what is wiki yatu acha nacho sijui nini. Yani nenda kwa Mungu, ondoka. O tusubiriane tutazika kesho kutwa jamani. Mungu amemhitaji zaidi kuliko sisi. Bwana saa 7. Waislamu. Wa Kristo mbwembwe jeneza swili wake vimulimuli jeneza liwe na password jamani. Password jeneza maana mnataka Mungu atumie nguvu kumfufua yani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani hebu live simple. Live what? Live simple. Tafuta fedha yako, burudika, live simple. Yani watu wakati fulani wanasemaga ucha lamila mbona uko simple. I'm simple kwa sababu the world itself is simple. Sasa wewe kama dunia mtu anaondoka anatembea hapo baadaye unaambiwa amepelekwa mocho au amekufa ameondoka. Hii unasema dunia ikoje hapo? Dunia is tough. It's simple. Your death is simple. What is simple? Everything is simple. Hey, simple tu. Wewe utakomplicate wewe maisha yako. Leta ubaya huku, leta ubaya kule, nyanganya hela hii nenda kule, madili huku. Alafu sasa mwisho wa siku, haya umepiga madili sana. Lakini wale watumishi wako wale hata wafagiaji wale pale, hakuna aliyewahi kula hata 1050 ya kwako. Si tujui unafanya madili angalau kaneemeshe wenye ofisi wenzio. Lakini amekuwa ni madili ambayo hata kule nyumbani wanalalamika wanasema yule blaza huwa anajidai sana. Yule blaza sio msaada. Sasa hizo hela zinaenda wapi? Ndio utakuta unasema hela ile inatumika sio kuhonga, sio kufanya nini, kufanya. Zote hizo ni laana tu kwa sababu inatumika kwenye nonsense. Wakati mimi nikiwa sina hela mwingine anaonga chipsi, wewe mwenye hela unaenda kuonga gari, ile gari ni zuluma. Kwa hiyo hebu tuishi simple. Dhamana yetu ni kuwahudumia watu. Ishi simple.